Watu wangu, sema hostage situation majuu. Bunda inakuwa situation serious, unapata mazee mandai kama segestes za makarao. Sa kidogo kuna sniper kwa roof, mazejo kuna ambulance, fire brigade, mazejo tema hostage negotiator ameletwa. Ukimake demands mtu wangu, ina come kukam, Kentucky chicken, inaletwa, $60 million, chopa, brrrr, wewe ni kuwawe. Brother, kitu kikudanganya ulete hiyo ngori yako hapa Kenya, wacha nisikuambie. Check Kenyan version ya hostage situation. Madam! Usinijaribu lao! Usinijaribu! Nijaribu siku ingini! Usinijaribu siku ingini! Agini na zilezi madam! Nitaua! Unuona wipo nisi niko nazo mama! Niko na... Madam! Wacha wa polisi wakuje! Madam usizora zondu! Wacha! Polisi wako wapi huku? Wacha wakuja wa polisi! Wako wapi polisi huku? Ndio, unasikia hizo ni gari ngapi? Hizo ni gari ngapi? Wewe. Ni ndio maskari. Kijana kwanza tutulie. Kwanza tupumzike. Sisi tumetuma on behalf of the police force tukuje kunegotiate sababu tuko na hostage situation. Na ukituangalia hapa saa hii mimi na kuanga watchman kwa police station na rafiki yangu ndiye anaosha cho. Yaani nyinyi si maafisa hata? Tuko hapa kwa sababu yako, tuko hapa tukusaidie. Na msiniangalie muangalie. Huko. Sasa tumekuja hapa tumesikia uko na hostage situation. Wewe unaona? Na tumekuja hapa kukuuliza exactly unataka nini? Unataka tukusaidie. Tuambie matakwa yako. Matakwa? Unataka nini? Nataka kuongea na gavana wana. Gavana wangu apigiwa saa hii. Anitarudia hizi mashida. Ana. Madam. Aki hatuna credit ya serikali. Hamuna credit. Mbona maafisa nitaua haki. Si kupenda kwetu. Hata kama tungekuwa na credit tunatao kama hii simu ya gavana ingeingia. Lakini sababu tuko hapa tuachane na maneno ya gavana. Tunaweza ongea tu. Unataka nini ingine tunaweza kusema. Sana ungependelea nini wewe? Nini ingine? Nataka saa hii nipatiwe ngali. Ngali saa hii nienda kwangu Murang'a. Saa hii. Hapo itabidi pia sisi tumekuambia honestly. Kusema ukweli sisi tumekuja hapa na mguu hadi hapa. Na ukiangalia hatuoni kama tunaweza kuwa na gari. Serikali haina gari ya kutosha. Na hata kama ingekuwa kungekuwa na mafuta. Yaani mnaona ni gari mzaa. Itaua. Tuongee ukweli brother. Umeona tukikuja. Sisi nimewaambia huko. Ile gari tunaweza afford labda ni foot to be. Unaweza tumia hiyo? What the fuck? Tuseme ile show ya nini ya Nakuru itagerezwa na 8.9 ilikuwa 89 million. Okay. Alafu kuna account ilifunguliwa ya Facebook Kirenyaga na 2 million ya Facebook account. Alafu na pia bila kusahau kuna hivi vitu vingine ndio standard gauge railway na pia kuna ticket road yenye ilitumiwa na hivyo sasa serikali sahi haina pesa. Ndali bora. Hakuna pesa ndio mna. Ndawa. Brother kukekuwa na pesa hata sisi tungekuwa hapa. Sasa hapo ndio inafika hata sisi wenyewe tuna negotiate. Unajua hata tukiangalia masaa yetu ni kama imeisha tunafaa kurudi hapa kwa traffic tuone kama tutasumbua watu wengine. Sijui kama unaweza kuwa na 50 pop up usaidie. Unaniomba mimi. Amore, pole. Okay, fanya hivi. Juu unaonekana uko na kichwa gumu sana. Muue. Si muue basi. Muue. Uende jera ukae huko. In fact uko hata ndio kuzuri. Kwanza huko kusema ukweli uko na 3 square meals per day. Exactly. Na ukiangalia vizuri vizuri unaweza chukua exchange program kwenda Rang'ata. Ukienda huko unaweza upata mshahara mzuri. Unaweza pata hata Miss Rang'ata. Hivyo. Yeah, unaweza pata chances za kusurvive Rang'ata vizuri sana. Sio kama unataka kumuua unaweza muua. Yeah. Sikiliza. Hatucheki na wewe tena kwa sababu umeonekana kisho wako ndio gumu sana. Enda huko, kula meals mara tatu, hiyo ni guaranteed. Na ukitoka utakuwa unalipwa sumuni per day. Ni nini wewe? Sawa sawa. Watu wasitia time huyu. Hata bila kusahau tungependa kutoka hapa. Tui time serikali wakiamua kimaliza kasi wanaweza kuja kukuona. Exactly. Wewe either umuue haraka ama uiwe tu. Asante sana. Hold on. The government is with you. Yes. Mantam. Hani hata chips wanga nipatia kundunga ama nikundunga sasa hata nakuulia nini sasa mantam sikwangi na ubaya mantam
Where are you going? Mantam.